Well, hi beautiful people, it's Tiffany Stars. Karibu tena kwenye madarasa yetu ya YouTube. Kama unavyoona leo tuko na mtu ana rangi very unique ambayo ni ngumu sana kuipata wakati unafanya makeup, hasa kwa watu ambao wana rangi zao siku hizi hapa Dar es Salaam na maeneo mengine. Huyu ni mtu Black Beauty ambaye ana mafuta sana usoni mwake, na huyu amewapa changamoto kubwa sana darasa la msimu huu hapa. Watu wengi walikuwa wanataka kuona darasa la jinsi tutakavyomfanyia makeup mtu mweusi kabisa. Ni vipi utajua rangi yake, ni vipi utajua color zipi zinampendeza kama mtu mweusi. Black Beauty leo tunaye na tunaanza kumfanyia makeup kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tutaanza kumfuta uso wake, lakini pia kutambua colors. Una foundation kama 5 kwenye seti yako, kwa kila moja itabidi uisogeze karibu na uso wake ili uone ipi ina match. Mwisho wa siku utagundua hii ndo rangi yake. Kwa kila foundation ambayo uko nayo inabidi uisogeze kwenye uso wa mteja yoyote yule ili upate kujua rangi yake. Kwa hiyo baada ya kusogeza karibu utagundua rangi ya mtu kama nilivyofanya hapo. Nimeanza na foundation namba 1, namba 2 mpaka namba 3, na mwisho wa siku nimejua hii foundation ndio rangi yake. Na hii foundation ni moja ya kati ya zile foundation ambazo tumezileta kutoka Nigeria, za Zical Cosmetics original kabisa. Kwa leo makeup leo tutaanza kwa kufanya foundation ya uso mzima. Kama unavyoona hapo, hii foundation ni nzuri sana, lakini pia ni matte kutokana na uso wa mafuta wa Black Beauty wetu. Leo ilibidi tutumie foundation ambayo ni matte. Hizi foundation matte za Zical utazipata dukani kwetu kwa shilingi 35,000 tu. Kama unavyoona hapo, tunaanza kwa kublend, na blending yetu kama ninavyofundisha kila siku ni kublend kwa kuikandamiza foundation iingie ndani na sio kuifuta. Na mnaona jinsi gani hii foundation iko very smooth, iko vizuri sana. Kwa ukibarikiwa kutembelea dukani kwetu Tiffany Stars, ziulizie hizi foundation, ni nzuri sana. Kama makeup artist unatakiwa uwe nazo. Kama mtu binafsi una oil skin, hizi ndo foundation za kutumia. Na mteja wetu leo ama wanafunzi wetu yuko na oil skin vibaya mno, yani mtu ambaye unatakiwa utumie muda wako mwingi sana kufanya makeup yake ikae vizuri. So blend kila sehemu, chini ya macho, juu ya nyusi. Hii ndio njia ambayo makeup artist 90% wanaitumia duniani kwa kuanza na foundation. Kama mnavyoona hapo, foundation baada ya kuichagua imematch kabisa na rangi yake, imemkaa vizuri na ni rangi ambayo haijamzidi wala haijambadilisha muonekano wake kwa Black Beauty, and she's so beautiful, mashallah. Hii rangi ni adimu sana kupata sasa hivi Dar es Salaam jamani, au unaongo. Kwa baada ya kufanya foundation, make sure umeblend vizuri kwenye uso wake. Kama unavyoona hapo, tumesha blend vizuri na imempendeza sana hii foundation. Hii ni Zical original ambayo inatoka Nigeria, iko dukani Tiffany Stores. Baada ya hapo tutatumia concealer. Hii concealer pack pia ni kutoka Zical, ni Nigeria. Kama unavyoona hapo, vifaa vyake ni vizuri sana, viko very matte. Lakini pia hii concealer palette iko pamoja na lipstick pack. Kwa unaweza kutumia kama concealer, unaweza kutumia kama lipstick pack pia. Kwa ili kuhighlight mtu mweusi kabisa, hatutumia nguvu nyingi. Utatumia shade lighter moja zaidi kuliko foundation yake, yani rangi ambayo sio dark sana kwenye kuhighlight. Na kuhighlight kama ninavyoelekeza kila siku, unaweka alama ya V, yani mwanzo wa jicho na mwishoni mwa jicho. Hautaki kutumia rangi ambazo ni light sana. Kwa mtu mweusi kabisa, hizo ndo rangi ambazo unatumia kuhighlight. Huyu mtu ukimhighlight hautohitaji hata kufanya contour, kwa sababu tayari skin tone yake inaweza ikafanya contour kutokana na rangi za concealer ambazo utatumia kuhighlight kama unavyoona hapo. Baada ya hapo tukishampaka concealer, inabidi tuiblend hii highlight yake, na haitaki kuzidi wala kushout sana kwa sababu huyu ni mtu mweusi, itamchekesha. Kwa hiyo inabidi uiblend vizuri, lakini pia isiwe light sana kama unavyoona inavyotokea hapo kwenye video yetu jamani. Kwa hiyo make sure, huyu ni mwanafunzi wetu msimu wa pili, make sure unapo blend pia usisambaze uso mzima kwa sababu itabadilisha rangi baadhi ya sehemu. Kama unavyoona sehemu zinazokuwa highlighted ni juu ya kipumi, chini ya macho, katikati ya pua, juu ya lips pamoja na chini ya kidevu. Hapo ndo sehemu ambazo zinatakiwa kuwa highlighted. Baada ya kuweka hiyo concealer, anza kuiblend kama unavyoona hapo, ipige iingie ndani ya ngozi vizuri kama mnavyoona ninavyofanya hapo. By the way, hata hii concealer pia iko dukani kwetu, ni concealer ya Zical shilingi 45, ina coverage nzuri sana. Kama unavyoona hapo tumesha highlight.
Huyu mtu mweusi hautumii nguvu nyingi sana. Baada ya hapo tutatumia poda nyeusi, na yenyewe ni Fit Poda ambayo unaipata kutoka Zika. Poda na yenyewe ni shilingi 30,000. Hii poda ni oil control na ni nzuri sana. Unaweza ukaitumia au kuichukua kutoka dukani kwetu ukaitumia kwa ajili ya contour. Sasa hii poda nyeusi kabisa itabidi tuitumie kama contour, kama unavyoona ninavyofanya hapo, sehemu zake ambazo zinakuwa contoured. Hapo sehemu ambazo tumezi highlight sijazigusa kabisa. Napitisha zile sehemu ambazo zinafaa kufanya contour. Huyu mtu hatuwezi kumcontour kwa sababu contour ni dark shade, na dark shade ndio imehappen kuwa skin tone yake. Kwa hiyo tunaweka zile sehemu ambazo zinatakiwa kucontour, tunaweka poda yake hii nyeusi kabisa sehemu ambazo zinatakiwa kucontour, ili the lighting area tuweke poda ambayo ni light kidogo. Kama unavyoona hapo juu ya kipumi, chini ya macho, kwenye pua pamoja na kidevu sijapagusa na hii poda ambayo ni dark shade, ambayo ni poda yake na ambayo imematch kabisa na ngozi yake. Nitakuja kutumia poda ya rangi ambayo ni light kidogo kufanya highlighting kwenye hayo maeneo ambayo sijayagusa. Kama mnavyoona hapo, poda ishakaa vizuri sehemu ambazo ni za kucontour, bado sehemu ambazo ni za kuhighlight. Tuko na poda palette mpya kabisa dukani kwetu. Kama unavyoona hapo, tunatumia poda ambazo ni light kidogo, tunazimix ili kupata kala yake. Unaweza kama tunaweza tukatumia hata poda nyeupe. Leo sitakutumia banana poda kwa sababu mtu mweusi kabisa ni rahisi sana kumremba, hahitaji hata mambo mengi. Yaani hivi unavyoona hii poda palette ni mpya, iko dukani, utaipata kwa shilingi 35 pia. Unaona ninavyo highlight, natumia ile poda ambayo ni nyeupe kabisa, napitisha mpaka kwenye nyusi hiyo poda ili itusaidie kwenye upande wa kufanya wanja. Ili wanja wako ukae, kwa kama umeanza na foundation ni lazima utie poda kwenye mpaka nyusi zake, ili hizi nyusi ziweze kushika wanja vizuri. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo hapo tumesha highlight, lakini pia hatujambadilisha ngozi yake. Kama unavyoona sehemu ambazo zimekuwa highlighted zinaonekana, sehemu ambazo tulipaka poda ya kawaida zinaonekana. Na hii ndio poda rangi ambayo tumetumia, ni rangi ambayo ni light kidogo, ambayo tumetumia hapo kwenye sehemu ambazo zinafaa kuwa highlighted. Kama unavyoona hapo, hapa tunakuwa tumekaribia kumaliza zoezi letu. Kumremba mtu wa rangi ya nyeusi ama black beauty ni rahisi zaidi kuliko hata kumremba mtu mwenye fair skin, kwa sababu utahitaji kufanya vitu vingi sana. Lakini mtu mweusi yeye kitu kidogo tu kinashika na kinakaa. Baada hapo tutachukua ile poda ambayo ni shade yake ambayo ni dark kabisa kwa ajili ya kuchonga pua, kwa sababu tayari tumeshaweka zile poda light kwenye haya maeneo. Kama mnavyoona pua kidogo sasa imeanza kuonekana, japokuwa watu walikuwa wanashindwa kumfanyia contour, walikuwa wanashindwa kumfanyia foundation, yani palikuwa ni kivumbi. Mpaka siku ananiambia kuna mtu madam yuko darasani kwetu, yuko very unique na ngozi yake ni nyeusi, kwa hiyo tulikuwa tunataka darasa la jinsi ya kumfanyia makeup. Nikamwambia okay, I'll do that. So baada ya hapo tutarekebisha tena zile angles ambazo zimebaki na mafuta ya foundation na kuziblend vizuri kwa ajili ya kupata kala ya mwanafunzi wangu Faith. Hapa kama mnavyoona jamani, hajabadilika rangi, lakini pia tayari sehemu ambazo zimekuwa highlighted zimekaa vizuri. Na hii ndio foundation pamoja na powder all the way from Zika ya Skin Fit ambayo tumetumia. Lakini pia tuko na brow fixer kwa sababu nyusi za Faith hazionekani vizuri kutokana na rangi yake. Kwa hiyo itabidi tuzifix na brow fixer. Lakini pia wanja utakao tumia leo, tutamix wanja mweusi pamoja na wa brown ili kupata wanja ambao utaonekana, kwa sababu huu ukiupaka wanja wenyewe hautaonekana. Mara nyingi tunatumia shade ya brown, lakini leo kwa Faith itabidi tuchanganye shade mbili ambayo ni brown pamoja na nyeusi. Na hiyo ni baada ya kutumia brow fixer ambayo inaenda kufiksi nyusi zake zikae vizuri. Kama unavyoona hapo tumezisimamisha nyusi zake vizuri. Sasa tutachukua wanja na kuanza kumpaka. Somo la wanja nadhani nishawahi kuwaletea, right? Hapa nimesha mix, nimeanza kuchora viumba juu na chini. Baada ya hapo naanza kuzitengeneza nyusi zake vizuri, na wanja ninaotumia ni mweusi lakini sijaukoleza. Ni mweusi ambao nautumia nimeumix kidogo na rangi ya brown, yani nafanya kujaza taratibu kama unavyoona hapo. Kama hujawahi kuona masomo ya jinsi ya kupaka wanja, hakikisha unatembelea page yetu ama hii Tiffany Store ya YouTube. Tumeelekeza mafunzo mengi sana. Baada ya kupaka wanja, inawezekana ukawa umekosea au umekaa vizuri, lakini ukitumia concealer unaweza ukarekebisha wanja wako. Na concealer utakayotumia utatumia more light shade kuliko rangi yake, kwa sababu ukitumia concealer ambayo haionekani sana, hazitaonekana nyusi zake kutokana na rangi yake yeye mwenyewe Faith. Ni rangi yake very unique ambayo inatakiwa ucheze nayo vizuri sana, na haisumbui pia kupamba kama watu wengi wanavyodhani. Baada kutengeneza concealer ambayo itakuwa light mara mbili yake, unaanza kukata wanja upana unaoutaka wewe.
upana ambao unautaka wewe. Hapo kwenye kukata wanja unaweza kaamua uweke nyusi pana, uweke nyusi nene. Na baada ya concealer mimi huwa sijazi jicho zima mpaka karibu na pua, hapana. Tukishakata wanja hivyo kuanzia katikati kurudi nyuma, hapo mbele huwa sijazi concealer na narudisha nyuma, huku mwishoni ndo najaza concealer kwa ajili ya kufanya eyeshadow. Kama unavyoona hapo, nimechukua taratibu na kata taratibu, na sehemu ambayo nafaa kutulia ni sehemu ya wanja, haitakiwi kukurupuka. Mimi inaniwia vigumu sana kufanya makeup huku naonyesha, lakini kwa sababu inabidi, ila ningemfanyia makeup nikiwa namwangalia vizuri ama naweza kumzunguka, ilikuwa ni rahisi sana kufanya vizuri zaidi. Kwa baada ya hapo utachukua tena ile contour powder. Kuitoa hii concealer inabidi utumie brush pamoja na powder ili uiblend itoke. Isitoke yote, lakini ibaki rangi ambayo unahisi itampendeza au itaonesha wanja vizuri. Isiwe light sana na wala isiwe imepoa ambayo haitoweza kuonyesha nyusi zake vizuri, kwa sababu yeye ni mtu mweusi. Kwa hiyo jitahidi kublend vizuri, tumia powder ambazo ni light kiasi tofauti na yeye ambazo utazitumia ku blend hii powder yetu. Kwa mfano huku mwishoni tayari tumeshatanguliza foundation na powder, huku mwishoni hatuwezi kutoa hii concealer kwa njia yote, lazima tutatumia beauty blender kuiblend vizuri ili ikae sawa kama mnavyoona hapo ninavyofanya. By the way, kama hujawahi kufika madarasa yetu, tunakukaribisha sana. Tunafundisha bure endapo tu utachukua seti kutoka Tiffany Stores. Baada ya hapo, ili tuchonge pua ionekane vizuri, tulitumia ile shade ya poda nyeusi kabisa ambayo tumeitumia kama base. Tumeunganisha na hapo kwenye pua tumeitumia kama base ya eyeshadow yetu. Mtu mweusi hatakiwi kupaka eyeshadow ambazo zitashout sana. Yaani hiyo base ndio unayoitumia, lakini pia mbeleni utakuja kutafuta shining color yoyote ambayo inawaka, ndio utakao kuja kuiweka hapo, na hapo utakuwa umemaliza. Ukimtia color nyingi anachekesha. Kwa hiyo hii ndio eyeshadow tutorial ambayo nataka uondoke nayo leo. Kama utakutana na mtu mweusi, basi uanze kwa kumfanyia base ya ile poda yake, ambayo unaona hapo poda na base ya jicho tayari imeshakaa tofauti kwa sababu ya concealer tulioichora kwenye jicho yake. Sio, umeelewa? And baada ya hapo utatafuta eyeshadow kama unavyoona hapo. Nimechukua kirangi cha orange kidogo kwa ajili ya kuweka color ya jicho ikae vizuri, na kama unavyoona hapo tayari imeshaanza kukaa vizuri, mashallah. Faith ana rangi unique sana. Kwa hiyo baada ya hapo utachukua na rangi ambayo ni dark kidogo, utaweka kwa huku mwishoni kama hivyo unavyoona, ili kuweka utofauti wa jicho na sehemu nyingine. Pia hii eyeshadow ni all the way from Nigeria, ambayo tumepewa na sisi tuijaribu, na nimeona ni nzuri sana na inashika vizuri sana. Baada ya hapo zile shining colors unatia hapo na kidole. Usitumie brush. Mimi napenda kutumia kidole kwa sababu una uwezo wa kuicontrol. Kama hivyo unaweka kwa kidole. Utachukua na rangi ambayo ni light kidogo tena utaiweka. Hizi ni zile zinazong'aa. Ukiziona kwa eyeshadow zinakuwa kama zimeng'aa zile. Ndio hizi ambazo tunatumia kuweka kwenye hili jicho hapa mbele, baada ya base ya brown ambayo ndio ile poda yake mwenyewe. Sio, mnaelewa? Ukishamaliza kuweka kama hivyo, sasa inabidi utafute ile brush ambayo ulikuwa unatumia kuweka hizi nini, kuweka kama nini wanaita base. Yes, ndio utatumia kuja blend vizuri hiyo inayong'aa, ili isionekane imeanzia wapi wala imeishia wapi. Kwa hiyo utatumia hiyo brush. Baada ya kutumia kidole, unaona muda wote mimi natumia kidole hapo kuweka hizi rangi sawa. Usizidishe wala usiziweke ndogo sana, ili ukiblend usije ukaifuta yote. Kwa hiyo utachukua kibrush chako kama hivyo na rangi kidogo ya nyeusi kuliko ile shade ambayo umeipaka pale, utaanza kublend hilo eneo hapo kama hivyo unavyoona ninavyofanya huku na huku. Kwa hii eyeshadow inampendeza mtu na anavalia nguo ya rangi yoyote na anaenda nayo pia popote. Faith ana color unique jamani. Yaani kukutana na hizi color ni mara moja sana sasa hivi, hasa kwa Dar es Salaam. Okay, baada ya eyeshadow, somo la kope nadhani nishawaelekeza. Ukiangalia madarasa yetu ya nyuma utaona, utaanza kupima kope mbele na nyuma, wapi pawe parefu, wapi pawe pafupi. Kope itakayotosha size ya jicho kama hivyo. Utabandika macho yote mawili, kushoto na kulia. Ukitaka kujua kope wapi ni mbele wapi ni nyuma au mwishoni panakuwa pamejaa zaidi kuliko mbele, ina maana mbele panakuwa pana ujazo mdogo. Kama unavyoona hapo, tumeshambandika kope na ameshakaa sawa. Baada ya hapo sasa tutaanza kumchora wanja wa chini ya macho, na ambao tutatumia wanja wa lulu huo ambao tutautumia
kwa kuweka chini ya macho. Unakuwa kama unalifumbua jicho hivi, unauweka kwa ndani. Na utatumia kile kibrush ambacho umetumia kupaka wanja. Sio, tunaelewana? Ili pia somo nitalileta very soon. Subscribe YouTube channel yangu, nitawaonyesha kwa vizuri na kwa karibu. Baada ya hapo sasa, Faith ameshaanza kupendeza na ameshaanza kubadilika. Tutatumia ile poda yake kwa sababu tutakuwa tumeshamshika sana. Tutatumia ile poda yake sasa kumweka sawa ili asiwe na mabonde. Sio, umeelewa? Kwa sababu unakuwa ukiwa unaweka kope, unamchora Aisha, unaweza kawa kuna sehemu umemshika kwa hiyo utachukua poda ya shade yake, utaanza kuirudishia ikae vizuri. Na pia kama mnavyoona mtu wetu hajabadilika rangi kabisa. Ina maana tumefanya vizuri, na ukifuata maelekezo yangu utaweza kumpamba mtu wa rangi yoyote, hasa mtu mweusi ambao watu wengi huwa wanaogopa. Kwa hiyo ukishamaliza kumweka sawa kama hivyo, unatafuta eneo la lipstick. Lipstick nakushauri sana kama watu weusi wanapendeza nude, lakini nude ziwe zenye viwango. Kama hii ni seti ya nude kutoka Zickle, ina lipstick 6 ndani, ina base moja na nude zingine. Kwa hii ambayo ni dark tunaitumia kama base, alafu hizi light tunazitumia kama ombre kuweka katikati, ambayo inampendeza sana mtu mweusi. Nitamwona Faith atakapopendeza baada ya kupaka hii lipstick. Ziko rangi 6 pamoja na lip gloss moja. Utazipata kwa shilingi 35,000 tu kutoka Tiffany Stores. Hizi sio za kukosa. Kama wewe ni mpenzi wa nude makeup, nude lipstick, hizi sio za kukosa. Hizi lipstick mimi zimekuwa my favorite. Yani nazipaka mpaka nazipaka tena kwa sababu kwanza hazihitaji gloss. Zenyewe tayari zina gloss kama mpaka lip shine. Kwa hiyo ukizipaka tu zenyewe hazihitaji lip shine. Unajua nude zingine mpaka ukishapaka uanze kuweka na lip shine juu. Sasa hii haihitaji lip shine, yenyewe tu tayari ina lip shine, ni gloss na pia ni long lasting. Ikikaa kwenye mdomo imekaa, haitoki kirahisi. Kwa hiyo ukishampaka hiyo base, utatafuta lipstick ambayo ni light, tutaweka kwa katikati kama hivyo. Faith ameshaanza kupendeza. Guys, usimiss hizi lipstick, usimiss hivi vifaa. Kumpamba mtu mweusi ni rahisi zaidi kuliko hata kumpamba mtu mwenye fair skin. Wala hautumii nguvu nyingi jamani. Fanya kufuatilia madarasa yetu, utajifunza vitu vingi. Fanya mazoezi hata ukiwa mkoani. Hauwezi kufika darasani kwetu, basi hii ikakusaidia sana kwenye kufanya makeup. Ukishaangalia kama hivi, basi unafanya na mazoezi. Baada ya hapo tutapaka highlighter. Pia highlighter usichukue ambayo imekuwa light sana. Inabidi uchukue, na hapo katikati huwa tunatumia kidole kwa ajili ya kunyoosha na chini na juu ya lips hapa kidogo ili lips zionekane vizuri. Then uchukue brush, uisambaze hizi ambazo ziko kwenye mashavu huku kidogo. Kama unavyoona mimi nasambaza kidogo kidogo hapo, situmii nguvu nyingi. Nasambaza kidogo kidogo kama hivyo. Kwa sababu mtu mweusi akipaka highlighter ambayo imeonekana sana ama ya rangi, inamharibia makeup yake. Kwa highlighter unaweka kiasi ambacho kitamfaa na kitamtosha. Kama unavyoona tayari shavu lake linang'aa, tumetumia gold. Na sijampaka blusher leo kwa sababu wengine wakosea kupaka blusher, mtu anaweza kama ameonekana vibaya. Baada ya hapo chukua tena poda kwa sababu Faith ana mafuta, mweke poda vizuri, na kama mnavyoona Faith ameanza kupendeza. Baada ya hapo nikamuita Queen makeup artist wangu na ni mwanafunzi wangu, anaitwa Shining Beauty TZ. Ana page yake hiyo, amemfanyia nywele. Na then huu ndo muonekano wa mwisho wa Faith. She looks so amazing. Gorgeous. Amependeza sana Black Beauty wetu. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu. Karibuni sana Tiffany Stores. Tuna vifaa vizuri vya makeup, tunafundisha bure. Kwa maelekezo zaidi tupigie, na kama uko mkoani tunakutumia kwa uaminifu mkubwa. Karibuni sana Tiffany Stores.